Mziwa mambo ya mwisho, the last days, na tukayazungumzia na tunaona baadhi ya scriptures ama maandiko yale yalikuwa imeandikwa katika kitabu cha Yohana, na tukaangalia na tunaona ya kwamba siku za mwisho kuna matukio 9, na jambo la kwanza ni kurudi kwa Yesu Kristo. Jambo la kwanza katika hayo matukio ni kurudi kwa Yesu Kristo, na wakati tunapozungumzia kurudi kwa Yesu Kristo, tunazungumzia kurudi kwake. Jambo la kwanza, anakuja kunyakua kanisa. Anapokuja kunyakua kanisa, kanisa ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio kanisa. Kristo atakuja kunyakua, na wakati atakapokuja kunyakua hili kanisa, wakati anapokuja hapa tunasema kurudi kwake, yaani tunaangalia kwamba hata kuja ukanyanga hapa duniani, lakini kulingana na Biblia, na nafikiri tulisoma, tukaweza kusoma katika kitabu cha Thessalonike, na nafikiri tulisoma 4:15 wale wanapo katika Thessalonians. Hii tunataka kila mtu akaweze kusikia, ili tukaweze kuona ya kwamba Mungu anasema nini juu ya kanisa. Bila tuambia vizuri kwa Kiswahili, mnaweza kusoma, kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakausalia katika wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Hebu ndio mstari 2:16. Kwa sababu Bwana mwenye atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko mengi katika Wakorintho wa kwanza pale 15:52 na kuendelea. Biblia inatuambia vizuri vile Kristo atakavyokuja, na tunapoangalia hili ni jambo kila mmoja wetu anatarajia, na ni vizuri tukaweza kukaa kama watu wamejitayarisha katika ile hali ya kuja kwake Yesu Kristo, sababu inaweza kuwa ni vibaya kama sisi wenyewe hatujaweza kujitayarisha katika neno la Mungu, katika maisha yetu. Tunakuja tu kanisani, tukuje tunatoa tutoe, lakini ni lazima tujue ya kwamba wakati tulipookoka tulijiunganisha na Mungu, na Mungu akawa ni baba yetu. Na wakati Mungu alipokuwa ni baba yetu, kuna mambo mawili lazima tukaweze kuyaangalia katika Biblia. Yaani kunaye watu wa Mungu, wote tu watu wa Mungu, ni sababu hakuna mtu aliyeumbwa na shetani. Wote sisi tuliumbwa na Mungu. Lakini kuna wale walio wana wa Mungu wasiozaliwa katika mwili na damu, lakini wale wamezaliwa kupitia kwa neno lake. Na hao wamezaliwa kupitia kwa neno lake ni mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni wale wote wamemkiri Kristo kuwa yeye ndiye Bwana na yeye ni Mwokozi katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Hao
ndio Biblia inayozungumzia habari yao. Hebu nione hao walio wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hao ndio Biblia inazungumzia habari yake. Na hao ndio Biblia inayozungumzia ya kwamba wakati Kristo atakapokuja, hao ndio wale tutakaokuwa hai. Wakati mwingine mimi nafikiriaka na kama ningeweza kuwa siku hiyo nikiwa hai, yaani nikibadilishwa nikiwa hai, naona ndio mzuri sana kuliko nikiwa nimekufa. Ni mawazo yangu. Lakini Biblia inatuambia vizuri ya kwamba wale walio katika Kristo Yesu, hao ndio watakayesikia tarumbeta. Bwana asifiwe. Hao walio katika Kristo Yesu ndio wataweza kusikia tarumbeta. Kiingereza inasema, for this we say unto you by the word of the Lord, yaani kupitia kwa neno la Mungu, that which we are alive, tulio hai, and remain unto coming of our Lord, shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, the voice of an archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall raise first. Bwana asifiwe. Walio kuwa katika Kristo, wale watakuwa wamekufa wakati huo. Na hapa ndio tunasema haya matukio 9, moja ni kurudi kwa Yesu Kristo. Na hili ndio litakuja kwanza. Kwa hivyo lazima tuangalie na tuone ya kwamba, yani, we prepare our hearts. Tuanze kuandaa mioyo yetu kila siku. Wewe kama muumini unaandaa moyo wako. Bwana asifiwe. Na unapoandaa moyo wako, ni sababu Biblia inasema ya kwamba wawili watakuwa wakienda pamoja, mmoja aende, mwingine abaki. Ili kusema ya kwamba ni kama vile tumeamka siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Vile tumeamka tunakuja kanisani. Hebu niangalie. Hebu angalia, hii ni ndege na kuna rubani. Na rubani huyu ameokoka. Na yeye ameokoka, pengine na watu kadhaa pale wameokoka. Na tarumbeta imelia. Itakuwa ni siku za kawaida. Sasa kama yeye ameokoka na yeye ni wa Bwana, Mungu hatajali wengine walio katika ile ndege. Bila yeye anasikia tarumbeta, yeye atanyakuliwa, na wale watakaokuwa katika ile ndege, wale wameokoka watanyakuliwa. Hao wengine wafikiri watafanya nini? Na wakifu sababu unaniangalia sana. Nafikiri watafanya nini? Si watamwambia na hiyo ndege. Rudia tena. Kama rubani amenyakuliwa na wale walikuwa wameamka pamoja na yeye, itaamka tu, ataangamia tu pamoja na yeye. Itakuwa siku ya kawaida. Na Biblia inasema ya kwamba kama wakati wa Noa, watu walihubiriwa, wakaambiwa kwamba mafuriko itakuja. Noa akatengeneza safina. Akaitengeneza kwa miaka kadhaa, kauda safina. Akaiunda. Na watu wakawa wanamchekelea. Wanamchekelea huyu mzee. Yaani wanauliza sasa, yaani Mungu atakuja kumaliza hii dunia? Yaani sitapanda katika miti, sitafanya mambo mengine.
hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mko katika matatu, driver ameokoka ama hajaokoka, na wako katika ile matatu. Na wakati ule ile matatu sasa, baadhi ya wengine pale wameokoka, wao wanyakuliwe, wengine wanaachwa. Kazi zitakuwa ni zile za kawaida, maisha itakuwa ni ile tu ya kawaida. Vile tunavyoenda katika kazi, ni watu katika ofisi, yaani wengine wameokoka katika ile ofisi, wengine waende, wengine wabaki. Biblia inatuambia kwamba wawili watakuwa wamelala pamoja, hivyo ni kusema mume na mke, mmoja aende mwingine hapa. This is how it will happen. Kwa hivyo ni vizuri tunaposema tumeokoka, sio kwa mdomo, bali tukaweze okoka katika mioyo yetu. Kristo akaweze kuwa katika mioyo yetu. Kristo akaweze kutawala katika mioyo yetu. Hiyo ni ile matukio itakayokuja, yaani kurudi kwa Yesu Kristo. Hebu angalia ulimwengu. Hiyo ni jambo. Hebu tuingie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sitafundisha kama kiBiblia, lakini nitaguza mambo kadhaa wa kadha. Kama kuna somo zito, ni somo hili. Twende katika kile katika Biblia, katika Korintho wa kwanza 15. Paul anaizungumzia hata tunaweza angalia tu katika hiyo kitabu cha Wakorintho na 15. Tuangalie kuanzia pale. Paul anazungumzia juu ya mwili. Tuanzie tu 47. And that which thou sowest not that body thou shalt be, but there grain. It may chance of wheat or some grain, but God giveth a body as it has pleased him, and to every seed his own body. Hapa Paul anazungumzia hili jambo kuanzia pale na yani anataka kuangalia, anatufundisha mfano wa mbegu. Kila mmoja wetu hapa tumezaliwa, tumeona mbegu ya mahindi, tumeona mbegu ya kunde, kuna mbegu na mara nyingi hata maharagwe, na tunachukua hizo mbegu tunaenda tunapanda. Tunapopanda ile mbegu isipokufa wakati haiwezi ikamea. Hii inafananishwa kwamba huu mwili wa kutokufa, huu mwili sasa lazima utafia dhambi, na tunapofia dhambi wakati wa ufufuo, sasa tutafufuliwa na miili mingine mipya. Bwana sasa ni ukweli. Na tunapoangalia kisoma hiyo Wakorintho 15, ndio nakuta Paul anakuja mpaka pale 52 na anazungumzia juu ya ufufuo.
Hii ni maelezo makubwa, hii ni mambo mazito anayetufundisha. Sababu watu tunaangalia mtu kama Bartimayo, wakati alipomwendea alikuwa ni mwalimu na alikuwa anajua mambo mengi, na katika kujua mambo ya dini anaendea Yesu usiku. Anamwendea kwa nini? Sababu anaona yeye kama mwalimu wa maandiko, yaani kuna mambo nasikia Yesu akonayo, lakini sasa hataki kwenda mchana isi asiaibike. Siwe ni mwalimu, unaenda kwa nini kwa yeye? Lazima aende usiku. Sasa Yesu anamwambia kilichozaliwa na mwanadamu, hicho ni haki ya mwanadamu, ni mwanadamu. Lakini kile kinazaliwa katika roho ni roho. Bwana asifiwe sana. Ili kusema wakati tumeokoka, Roho wa Mungu anashuka ndani yetu na tunaungana, sababu Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu wakaweza kumwabudu katika roho na katika kweli. Ili kumaanisha kwamba tunamkaribisha Mungu hata wakati unatembea, Mungu anakaa ndani yako. Na kama anakaa ndani yako, wakati wa tarumbeta itakapolia, huyo mtu wa roho wa ndani ndiye atakayetoka katika mwili huu aende akakutane na Yesu angani. Bwana asifiwe sana. Ewe mama Ruth, unafikiriaje na unaona namna gani hiyo siku? Sababu Biblia inasema kufumba na kufungua, hayo mambo itatendeka. Mizora ya watu wale watakuwa wameenda pamoja na Yesu Kristo. Simama Ruth, sasa wewe uko hai, umeenda, si mwili umeacha mingi. Na wale walikuwa wamekufa, hebu angalia kaburi la Yanata, miili ikifufuka. Na hao watu wote wanamlaki Yesu wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hao watu wanamlaki Yesu mbinguni. Katika dunia hii, it shall bring chaos. Sasa kuzungumzia sana mambo ya mpinga Kristo, lakini dunia itaingia katika jambo hilo ngumu sana. Watu wataripoti. Saa hii tunaripoti watu wanakuwa abducted. Lakini siku hiyo watu wanasema mtu wangu ameenda, mama yangu sijui nini, wanaenda kwa polisi, sababu wengine hawatakuwa na ufunuo. Sema ufunuo. Na ni vizuri tuwe na ufunuo. Mungu, nilikuwa hapa kwa maombi, Mungu akaniambia fundisha watu wangu juu ya karama za Roho Mtakatifu. Na nafikiri mwezi huu unaokuja nitasifundisha, sababu sitaki kuwa na deni na Mungu. Niambia nifundishe karama za Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ujiandae. Haya mambo yote yanatendeka kwa jinsi ya mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Hebu tusome katika hiyo. Biblia inasema ya kwamba in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. Kwa dakika moja kufumba na kufungua. For this, kwa dakika moja kufumba na kufungua. Yaani huu mwili, na ndio maana nimesema kwamba ukisoma kitabu cha Wakorintho anazungumzia juu ya mbegu. Huu mwili wa kufa shout uvae mwili usio wa kufa. This fresh, lazima uvae mwili wa kutokufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tumepokea Kristo, tunavalishwa mwili wa kutokufa.
we are gods. We are small gods. Why? Because God comes and resides inside us. Kama huyo Mungu anakuja na anakaa ndani yetu. Na kama anakaa ndani yetu, wakati tunatembea na Mungu. Haleluya. Tunapofanya biashara zetu, tunafanya biashara zetu na Mungu. Tunapoenda katika mambo yetu, sababu wakati tulipookoka, Mungu alikuja akafanya makao ndani yetu. Haleluya. Nasikia katika ulimwengu wa kiroho hewa imebadilika. Na kwa hivyo hapa Biblia inatuambia kwamba hebu tuende 53. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae. Tumeenda sawa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo itakapokuwa lile neno lilonenwa, mauti imemezwa katika ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe. Huu mwili, hebu kusa mwili wako, hebu chuna mwili wako. Huu mwili tulio nao lazima uvae mwili wa kutoharibika. Na huo mwili wa kutoharibika ndio utakaye sikia tarumbeta. Haleluya. Mungu hatakuwa na haja na huu mwili wa dunia hii. Kristo hatakuwa na haja na huu mwili wakati ule. Ule mwili wa kiroho wa kutoharibika ndio utakayesikia tarumbeta. Na tarumbeta itakapolia, wale tutakapokuwa hai tubadilishwe miili yetu, tumlaki Yesu mbinguni. Simpigie Yesu makofi. Kwa hivyo nataka niambie kanisa, wokovu sio kusema tu nimeokoka. It is more than that. Bwana sasa, matendo yako lazima yaambatane na kulingana na neno la Mungu vile inavyokuambia. Sababu kama tu umeokoka na utaweza kumaanisha wakati tarumbeta itakapolia, wewe utaachwa hapa tu. Bwana sasa, Bwana asifiwe. Wengi wataachwa. Wale watakuwa wanawako, wale waogopu fugufugu. Wao fugufugu wataachwa. Hawatasikia tarumbeta, hawatasikia ule mwaliko, hawataweza kumlaki Yesu mbinguni. Bwana sasa. Sasa hao wataenda. Wanapoenda, kuna mahali pengine wataenda. Wataenda na Yesu, kukaa na yeye huko. Duniani kazi zitaacha zikiendelea. Mwambie mwenzako, kazi za dunia zitaendelea. Bwana sasa. Mambo yote hiyo kitendo itendeka, mambo yote ile inatendekana duniani itaendelea. Lakini kunakuwa na shift in the spirit world. Sababu wafalme wa dunia na watu wa dunia wataanza kusema, hao watu wameenda wapi? Na hapa ndipo tunakuta mtu anaitwa mpinga Kristo, the Antichrist. Na Antichrist hiyo ni somo lingine, na yeye ataandaa watu, na lazima atakuwa ametoka katika dini
Mpinga Kristo atatoka katika dini. Kuna wengine wakati tulipokuwa tunasoma unakuta Mussolini jina lake liliangaliwa na zile namba za Kirumi, ikatokea ni mpinga Kristo. Hata Saddam majina yake iliweza kutafsiriwa inaonekana kama yeye. Hata wakati anayetawala China majina yake inaangaliwa katika zile namba za Kirumi. Hata Trump majina yake yaani mambo mengi yanatendeka. Wakati huu tunaongea wale tunaotumia hizi simu ya kwanza iko na ngapi? Ni 4 ama ni unatumia gani? 4G. Yangu ninaona katika wifi ninatumia 5G. Sasa hii ni teknolojia. Tunapoangalia katika mambo ya ulimwengu ile kinavyotendeka, kompyuta zinaendelea na kuundwa na kuundwa na kuundwa. Na saa hii kuna kompyuta kubwa sana katika Belgium inayosemekana na Amerika wanasemekana kwamba kompyuta ama mambo ya kiteknolojia hii hali ya internet katika ulimwengu 80% kile kinatendeka katika dunia Amerika wanashika. Kile kinatendeka katika dunia China inashika. Kile kinatendeka yani hizo nchi Israeli wanajua. Sasa inamaanisha nini? Mambo mengi. Hata wakati tunapoangalia tunaambiwa kama juzi nimeona kwamba kuna third generation ya vitambulisho zinakuja. Kuna mambo mengine watoto wetu wanaambiwa all this is about the internet. Majina yote itawekwa katika mtandao. Ndio maana ya kanisa kunyakuliwa miaka 3.5 itakuwa ni amani nzuri, na mpinga Kristo anajiandaa anasema hao watu walienda wanaweza kuja kutubamia. Sasa hii Afrika inang'ang'aniwa na China. China inataka kushika Afrika yote. Why? Sio kama ni vita itatokea wakaweze kupigana na wao. Sijui kama umejua. Sasa hii vita iliyoko kati ya Ukraine na Russia. Sasa hii Wakenya wengine wako Russia wanapigana. Wanatumwa huko ndio wanaenda wanafundishwa kidogo kidogo, wewe ukienda ukakufa ni sawa. Sasa hivi kuna watu wazazi wanalia. Watoto wao wameenda. Kuna mwingine alienda amerudi anasema kwamba tulienda tukafundishwa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo hii dunia tunaishi, kuna wakati moja hii dunia itafika mwisho. Mwambie jirani yako hii dunia kuna wakati itafika mwisho. Mwambie pamoja na uwepo wake. Mwambie pamoja na ufahari wa dunia. Wote kuna wakati utafika mwisho. Mwambie tushikilie Yesu. Bwana asifiwe. The most part for sisi as Christian, as born again, is to hold on with Christ. Bwana asifiwe. Yaani Kristo aupike ndani yetu kama vile Paulo anavyosema. Kristo aupike ndani yako. Na kwa hivyo hapa ndio tunaangalia na tunaona ya kwamba kutakuwa kurudi kwa Yesu Kristo, hiyo ndio la kwanza. Na hapo tunaambiwa ya kwamba basi huu mwili utakapovaa kutoharibika. Huu mwili ukae kutoharibika. Wao watakuwa haibadilishwe hii miili. Hii hali itakuwa namna gani? Dunia itakuwa namna gani? Katika Biblia ni kina nani walienda na mwili? Wao watakuja.
Hili mambo mengine mazito. Wakati Yesu alipokuwa akiomba pale alipoenda na kina Yohana na Petro, waacha wakiomba, wengine wanafanya nini? Wakati walikuwa pale kwa mlima, ni kina nani walitokea? Walitokea the two witnesses watakuja tena. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba hii hali ya kubadilishwa ama kuja kwa Kristo lazima tuangalie sisi, sababu Kristo atakuja kwa ajili yako, atakuja kwa ajili yangu. Je, mimi nimejiandaa katika shughuli zangu za kila siku, katika mambo yangu ya kila siku? Have I prepared when the day comes? Hiyo siku Kristo atakapokuja, je, nitakuwa nimejiandaa? Hilo ni jambo ya kwamba ukaweze kujiuliza, kama na vizuri masome haya maandiko, sababu ni ya muhimu sana katika maisha yako. Haya ni maandiko yaliyo ya muhimu katika maisha yako, na kama unasoma hiyo itakuelezea mambo mengi. Tunapoendelea katika hili neno, Biblia imetuambia ni wakati huu wahubiri ni wengi sana. Unajua hili somo ni ndefu na kila yake ni kubwa. Kuna mambo mengi pengine sitayaguzia. Biblia inatuambia ndio Kristo akaweza kuja, lazima tulisema kwa wakati mwingine habari ya wokovu ihubiriwe kwa mataifa wote. Hapa sio tulisema. Na kama sasa nikauliza hapa Kenya tumehubiri, tumefikia wote. Tukaangalia tukaona ya kwamba kuna makabila hawajafikiwa. Kama gani? Kuna watu wanaitwa Bajuni, wako huko Kosi, huko ndani wanakaa msituni. Ndugu yangu alikuwa askari wakati ule, na wakati alipokuwa askari, wakati wa vita zile zilikuwa zinaenda upande wa Lamu, wakapeleka huko kama special kikosi maalum. Alikuwa ananiambia kwamba hao watu wanakaa msituni na wanajenga tunyumba. Sisi kama wakati mwingine unaangalia na unakuta ya kwamba kama hao watu wengine wana kabila nyingine inatoka Tanzania, wanakaa msituni, wanakula nyani, wanakula nini. Hawa wamefikiwa neno. Nisome. Kwa hiyo kama Kristo kulingana na neno lake ndiye anatuambia wote wahubiriwe, wajue. Sababu hakuna mtu wakati huu ama nyakati hizi tangu Kristo akuje kwa ulimwengu akatangaza wokovu na wote wahubiriwe wakaweze kujua Kristo, ili wakati wa hukumu ya mwisho, wakati watakapokuwa wakihukumiwa hukumu ya mwisho, hakuna mtu atasema ya kwamba sikusikia. Hakuna mtu atasema sifanye nini, sikusikia. Lazima hao watu wote wafikiwe. Sasa hao wanajenga nyumba, tunyumba kwa matope hivi na miti. Yaani unapokimbiza, sababu anatumia sana mishale, anaingia kwa nyumba, unafikiri utamkuta pale. Huko nyumba kuna mlango mwingine ameenda pande ile nyingine. Sasa tuliona hao watulia ndani sana.
na anakimbia, yani kichakani ni kama chia mzungu wake, sababu amekaa pale. Kwa hiyo hii injili lazima ikaweze kuhubiriwa wale watu. Lazima hao watu wakaweze kufikiwa na injili. Tuende katika kitabu cha Mathayo 24 tujifunze mambo kadhaa. Katika kitabu cha Mathayo, wanafunzi wa Yesu 24 walikuwa na Yesu katika mlima wa Mzeituni. Na unaposoma katika Matendo ya Mitume 1 kuanzia pale 8, Biblia inasema kwamba katika mlima wa Mzeituni yule malaika aliyekuja, yule mwanaume alionekana na vaa nguo nyeupe, wakati Yesu alipokuwa ananyakuliwa katika mlima wa Mzeituni, akawaambia wanafunzi wa Yesu, huyu Yesu ndiye mmeona amekuja, ndivyo atakavyokuja katika mlima huu. Unajua sasa katika huo mlima si wakati huu, baada ya mambo yote, baada ya miaka 7, Kristo shall ascend in the Mount Olives. Hapo atakuja, atasimama na vita katika ulimwengu wote na dunia, sababu mfalme wa amani atakuwa ameingia, dunia yote iwe na amani. Sio Yesu makofi. Mpenda sana. Kwa hiyo anasema hivi katika Mathayo 24, tunaweza anza pale 3 tukiteremka. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa Farao akisema, tuambie mambo hayo yatafikia lini? Nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na hapo twende. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Tuangalie tusije tukadanganyika. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema ni mimi Kristo, nao watadanganya wengi. Tunapokuwa katika huo mstari, kuna wakati miaka kadhaa imepita, tulikuwa na Yesu mwingi hapa Kawangware. Unataka kuniambia mtu kuna mwingi alitokea na akatembea hapa Kawangware, subiri Yesu nini? Na akatembea tukiwa hapa hii kando tu. Katika kile yule ni Yesu. Kuna Yesu ataborini kule kwa ama sivyo? Yaani kuna wengi wamekuja katika hili ya kwamba mimi ndiye Yesu. Ama tukumbuki Yohana dini ya Msabwa na wanawake wake 7 na yeye ndiye Yesu na dini. Si wengi wamejitokeza. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba wengi watakuja na wengi watasema wao ndio Yesu. Lakini tuangalie tusije tukadanganyika. Bwana sio sana. Kuna dini nyingine ilitokea hapa tu Naivasha. Kaambia sasa nyakati za mwisho zimekuja, na wakaenda wakashimba mahadaki huko chini, wakaweka chakula na wakakaa huko. Hiyo umejua? Sababu siku za mwisho zimefika. Tunaambia angalieni msije mkadanganyika. Na Paulo katika kitabu cha Wagalatia anasema, hata mimi ninaosimama mbele yenu nikija na ujumbe mwingine usipokuwa ule wa kwanza, mimi nitakuwa ni mwongo. Amen. Kwa hivyo tunaona hapa kuna hayo mambo tunayoambiwa kwamba wengi watakuja katika jina la Yesu. Hebu tuende 20 na hiyo ingine. Nani
mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ni nini tunatendeka katika ulimwengu? Kuna matetezi ya vita. Kuna matetezi ya vita kanisa. Kuna vita zinaendelea. Ukraine wanapigana na Russia. Sahii Russia, China na Amerika wanapigana. Wanaonyeshana ya kwamba ni nani aliye. Sasa China anasema sasa mimi ndio super power, sio Amerika. Na Amerika wamenyamaza, wanasema sisi ndio. Wanapigana. Russia sahii in fact wanaenda wanachokoza tu Amerika. Ndege zao zinaingia huko na zinatoka. Moja ziliingia 3 zikalipuliwa na Amerika. Ni nini? Wanapimana nguvu juu ya teknolojia. Hii mambo inatendeka. Haya mambo lazima yatatukia. Hebu tuende hiyo saba. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Is it happening? Haya maandiko yanatimia. Kile kinatufanyaka tujue neno la Mungu ni la kweli na ni la haki. Ni mambo kama haya yaliyoandikwa na tunayakuta yanatimia, yaani tunaona. Haya mambo yanatendeka. Amen. Is it happening? Kama yanatendeka, tungali tunakaribia mwisho wa kuja kwa Yesu Kristo. Lakini mwisho ba? Hebu tuende hapo pengine. Haya yote ndio mwanzo wa uchungu utakao kuwa katika dunia. Kuna wakati kutakuwa na mambo mazito. Mambo mazito. Kuna wakati watu watakufa. Saa hizi tunaona vile watu wanakufa. Yaani unakuta kwamba kuua mtu si kitu. Unasikia mtu alienda kwa polisi mchana, ametiloka na blanketi. Unasikia watu yaani wanauana. Mke anaua mume wake. Mume anaua. Yaani vitu vinatendeka vya ajabu ajabu. Biblia inatuambia kwa wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sijui kama mnajua kwamba Ukristo wokovu umefika mahali yaani unasikia watu hawataki wa Kristo. Hamukusikia hata watu wakubwa wanatusema. Haujasikia? Yaani wokovu. Yaani hii habari utachukiwa. Bwana sasa utachukiwa. Wengi watawaudhi. Unajua nini anaenda huko? Hii habari. Wakati mmoja nilikuwa nikihubiri shule nilisema hii kitu. Katika mahali tulikuwa tunafanya open air. Halafu mtu mmoja akaja akanichapa kofi. Kwa tunahubiri habari ya Kristo. Yaani nini? Akatutukana. Wakati mwingine tukaenda katika mazishi. Fadha alikuwa pale, nilikuwa nimepewa mahali pa kuhubiri, na mazishi ilikuwa kama ni ya kesho, nikahubiri. Sijahubiri, ikaona watu wamejazwa na Roho Mtakatifu katika maombolezi, isipokuwa siku hiyo. In my life. Watu katika maombolezi wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kesho yake yule fadha akaja akasema, na mnaamini tuchana tumezaliwa hivi ninakao wokovu wa maji moto ama ni baridi. Akanitukana.
Watu wote, macho yote ikawa inaniangalia. Nilikuwa ninaenda katika kamti mahali kulikuwa na kivuli na kaka. Nikalia. Nikamuuliza Mungu, si wewe niliyohubiri? Nawe kumwambia Mungu akuulizie. Nikamwambia Mungu uniulizie. Na ufanye wokovu katika huyo mtu. Siku moja mke wake wakakosana na akatoroka akaenda. Wakati alienda Mombasa akirudi alikuwa ameokoka. Neno la Mungu lile alikuwa analipinga, lilitimia ama halikutimia? Yule mzee aliyenipiga nikiwa ninahubiri naye akaokoka. Neno la Mungu lilitimia ama halikutimia? Sasa nataka nimwambie haya mambo tunayasikia. Haujahubiri kama haujakataliwa ni watu wenu. Esoni kama hautaokoka ukataliwe wakudhihaki. Wakuulize wewe vile Mungu ndio kwa wewe vile ndio ni nini unatuambiana? Mama si huyu ameokoka ndio wokovu. Na anafanya hivi. Kama haujadhihakiwa habari Kristo hajaonekana ndani yako. Bwana atusaidie. Sababu Biblia inatuambia vizuri. Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Katika wokovu chuki zimeingia. Kusalitiana. Watu wa Mungu tunasalitiana. Wale tumeokoka yaani haya ni mambo yametangazwa. Sina anatendeka jameni. Is it happening? Sasa tujue kwamba tuko katika kurudi kwa Yesu Kristo. Kurudi kwake. Are you ready? Hebu tuende mstari mwingine. 11. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa kuna manabii. Kuna manabii, apostles. Kama mimi nimekuwa na watu marafiki wengi. Lakini wamekuwa ni apostles. Unajua sasa apostles. Mungu wangu. Bwana asifiwe. It's only the Lord who judge the right people. Bwana asifiwe. Tunapoangalia ni kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapungua. Maasi mengi katika familia, katika Kenya, katika dunia. Upendo umepungua. Kanisa, upendo umepungua. Tungali tuko katika siku hizo za mwisho. In fact nilikuwa nikisoma kitabu na Biblia inasema kwamba siku za mwisho zilianza wakati kanisa lilipozaliwa. Nisome sababu ya nimsome. Lilianza nini kanisa? Wacha nikusaidie. Hapo kuna mwingine alienda huko. Kanisa lilianza wakati wa Pentecost. Hapo ndio kanisa kabisa lilianza. Na kutoka wakati huo zinahesabiwa siku za mwisho. Bwana atusaidie. Sababu alipojazwa na Roho Mtakatifu. Sasa haya mambo tunayoyaona hapa, tunayoyasikia ikianza. Ama hawakuliambiwa visomi. Walipigwa. Kina Stefano waliwako. Siku za mwisho ikianza hapo. Zinaendelea. Nasi tunafika siku za mwisho. Lakini mambo matetezi na mambo mengine yanaendelea ikiongezeka. Bwana asifiwe sana.
hii Mathayo. Najua kuna wakati tulikuwa tunasoma na Bwana wakati mwingine. Hebu tuende hiyo mstari mwingine. Na nilikuwa hapa katika maombi na wakati mwingine Bwana akaniuliza unasoma Mathayo. Sasa najua ukisoma Biblia na Mungu wewe ni kitu kingine. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia shida, maasi, kudhihakiwa, kudharauliwa, kutukanwa, nini, kukataliwa kwenu na familia yenu. Pengine kwenu watu walikuwa ni Wakatoliki ama mambo mengine ama those mainstream churches. Na sasa umekuja umeokoka. Umeanza kusema Yesu ni Kristo ni mwokozi wa maisha yako. Sasa baba yako anakuambia ama akaniomba sasa wewe kijana sisi ni wa dini hii. Hii kitu unatuletea hatuijui. Unasema unajua mama una haja ya kuokoka sio kuamini tu. Anakuambia wewe ndio unajua. Wewe ndio ndio dini yenu. Sasa hii mambo ingaliko katika watu. Bwana siwe sana. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ili andiko sasa inazungumzia mwisho wa mambo yote. Sio tu kwa Wakristo, inazungumzia sababu unajua sasa hapa kuna kurudi kwa Yesu. Ndio nimalizie. Kuna kurudi wakati anapokuja mara ya pili. Kunakuwa kani sisi tuende katika harusi ya mwana kondoo miaka 7. Na katika harusi ya mwana kondoo sisi tutakuwa mambo mengi pale na Yesu wetu. Lakini duniani miaka 3.5 tutakuwa na shida ya na amani. Mpika Kristo kujiandaa miaka 3.5 dhiki kuu, the great tribulation itakuwa katika dunia hii. Ile haijawahi kuonekana. Baada hayo mambo yote ndio sasa Biblia inatuambia kurudi kwa Kristo mara ya 3. Wapi? Mahali tulisoma katika mlima Mzeituni. He will come back there. Why? Sababu ya taifa la Israeli. Na ndio maana nawaambianga nyinyi, hata kama ulimwengu wote wataungana waseme wamalize Israeli. Israel is the nation of God. It is the clock of God. Hiyo ndio saa ya Mungu. Hallelujah. Unajua mpinga Kristo ataenda kupigana Israeli kwa nini? Sababu hekalu saa hii inatengenezwa. Kuna kitabu nilimpa mtu wao wasoma kufundisha Biblia kaenda nayo kurudisha. Inasema ya kwamba yale majivu yaliokuwa wakichoma zile sadaka walikuwa wanatumia sacrifices, ndio inaunda matofali hiyo majivu ya kutengeneza hekalu. Na kuna mlango unaitwa Eastern Gate. Ule wakati Yesu aliingia ulifungwa. Na wakati hekalu litakapotengeneza itakuwa umefungwa. Na mpinga Kristo pamoja na wale adui wa Mungu watakuwa napingana ndio waingie katika Eastern Gate. Lakini haitawezekana. When Christ shall appear, oh God, atakaposimama katika mlima Mzeituni, vita yote itasimama. Amani itarudi katika ulimwengu. Na hapo ndio tunaambiwa na Kristo na kanisa watatawala miaka 1000. Tumpigie Yesu mkono. Ndio wengine wapi sababu na wale hiyo imani. Lakini tutatawala katika dunia hii.
Kesoni hautasumbuliwa na dhambi tena. Utakuwa umeshinda dhambi. Mwili huu ule utakuwa umebadilishwa, sio wa kupata magonjwa. Hapana, ni mwili ukiambiwa nenda Nakuru, kungona tu. Ilifanyika ama ikifanyika? Katika kanisa la kwanza ilifanyika. Stefano alifanya ile ama hakufanya? Wakati alipoenda Troa, Biblia inasema akachukuliwa na Roho Mtakatifu, wakamwona na akahubiri Injili. Ili itakapokuwa katika wakati huu, tutahubiri na wengi wataokoka, na baada ya hayo mwisho utakuja kutokea maandiko. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Yesu makofi. Na nimalizie katika neno hizi. Maranatha. Yesu nakuja upesi. Maranatha. Yesu nakuja. Bwana Yesu ninakushukuru. Ni asante sababu kulingana na Roho wako Mtakatifu, Bwana, nimeweza kueleza. Naomba ukalibariki kanisa lako, ukaweze kuwatayarisha kwa kuja kwako. Tayarisha kila mmoja wetu, tuongezee imani. Waliokuwa tumekengeuka, tusaidie tukashike imani. Kaiweka ibada yetu mikononi mwako, tunapoendelea, endelea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen.